Baimbaji hawatalipwa mbinguni, juru mbinguni, hakuna kopeke imara, hakuna koseki. Hakuna koseki, wala kopeke imara. Mbinguni hakuna gishe, hakuna fasi ya depo wala litri. Byote ni hapa kudunia. Ile mahubiri ya kulipiwa mbinguni ni ya shetani. Hatujui na siku mbinguni itakuwaga. Na mwimbaji matalipiwa mbinguni. Hajue ni mugishe gani. Hajue ni mukopeke gani. Wala mubanke gani kule mbinguni. Mbinguni ya kawambi. Waza mbinguni kwa savile goma. Mwimbaji makisha kwambi utalipiwa mbinguni. Kode iko wapi? Utenda retire franga wapi? Mwesterne niyo niko kuri. Wala westerne mbinguni. Nibango. Basi kudanganyi, tuse peyi isimba. Mbinguni ni kila mtu na mzigo wake na kule ni jijoma. Kule hakuna desordre. Oh, retire depo ya franga pana. Oh, atalipiwa mbinguni. Nani atakulipa? Bongo. Inarobo nalipiwa hapa duniani. Unavikule eko, wazazi yako wanavikule eko, wala watoto yako, wala watoto ya watoto wako. Bana profite matunda ya gisu litendaga mema. Bana profite isiba. Pour votre information, hakuna mwatalipiwa mbinguni. Basi kuna iko kambi ya kusema, oh, batanza gabura mchele, wala wanagabura mafuta. Oh, Wakristo mkuu, yeye Yesu anataka gabura nani soja, wala majegere, hapana. Kama kuipataga hapa chini, manake na njo endoji. Basi kudanganye mwimbaji. Unezanza maisha yako apartiri ya ili sauti yako. Nishona na butumishi mungine mwuko mwana jipermetre kwambia mwimbaji. Haonekane, unaanguka, unaanguka. Mwana onekane kanisani. Kwa mwimbie Bwana. Ah, huku nabarire mtu vile kweli na huko mtu mzimu. Ikikuwa jasa jasa. Na kurudishia kofi. Eske unajua kama unaweza shindwa masomo. Unajua kama unaweza shindwa kila kitu. Lakini sauti yako inakufikisha kwenye aungere waza kufika. Très facile. Kijua imba, c'est fini. Ni mali kabambi Mungu anakupatia. Kwa makanisa hata na leo kwa mbalishinda tuko na imba basaza laki mo bateli pati. Apre kanisa ni njara. Arudie kwao njara. Kesho. Rendi. Basheri bana kupiga mabizu. Bana kukeresha. Uko njara. Epurta. Sauti yenye uliko nayo. Esko unajua kama musika mwenye iko na mwae zake personeli. Za kumutosherea. Uko na imba, kanisa na barikio. Unatosha rubumu, kanisa yote inauza. Unapata pesa, unatia kubanki. Unazania musika wa vile. Anaweza jaribiwa hivi hivi. Na iko na zake. Kweli? Ah! Lakini bida kuyoka siku gani? Ni kuchunga mari misambu wa Kinshasa, kuchunga ruru mbongo wa Kinshasa. Bari maisha elewa kama, hii sauti yetu tuneza ishi. Tuneza julikana, tuneza tembea, tuneza imba fasi yote. Tuneza tusha marbum. Na mwisho, dorari neze ingia ya sana. Njo bari wa Marimi Sambu, wa Roro Mbongo, wa Deningonde. Wa imbaji yote weyonajua wa Kinshasa de la Kapitali. Na njo ishafika nevo, korare enu ya mukanisa. Ilishanza interpreter nyimbo za korare ingine ya Kinshasa. Oh, ona bazimu. Ona bazimu. Huko naimba nyimbo ya watu. Kinshasa walitunga wakaimba mu eglise. Huko mu Nord Kivu
na wewe tu unazana na watu. Nisho na bungine wataraku mu makanisa na bu pasteli. Busha jitia tu mu nyimbo zenye abujue na ruga. My God is good. My God is good. Est-ce que unajua angry? Comme kifukutu tu kia ovyo ovyo. Sawa na kuelezea o, ule komedie bishopi. Mie siku bishopi taniwasha nda idepozaka. Juru kwa Mungu ukiandika demisio, anaipokeaga. Anambia Mungu, mina teseka sana. Tangu nianzi kazi yako, mina shindoga nipewa tutangu minerivari. Mungu, tangu nijifanye pasteri, wala nikwe pasteri. Niko nangaika manyumba ya kupanga. Na kanisa iko fasi ya kupanga. Mungu, mena demisioni. Nioneshe wasika nifue nini umaisha. Niko na bibi na watoto. Niishi. Ozana, amen, sharome, aleluya. Unaweza fa demisio. So possible, usisikie haya. Ore, ure kwa kapaste. Apana haya nani ya nini, kwa nani, wapi. My God is good. Na banajipermetre kuimba mukanisa. Banajichangamusha bo peke, banajichamusha bo peke. Hakuna Saint Esprit, hakuna. Basi muruga inyawelewe, unatana ambi unengia kiroa hei. Watafa ruwanje ya nini na usikie kitu. Juru tuliona Nigeria, ni nyimbo inatawara. Na banasemaga angre, babatu. Naona pendo wale tiri kifukutu. Aone kwa nakuwa zoba. Zozo. Zuku. Awezi mbabi yako. Wea una Saint Esprit. Njo kanisa za bongo zile sasa. Kanisa zenye napenda ziimite kifukutu. My God is good. My God is good. My God is good. My God is good. Abi kuingie huko tu unajichangamusha. Nisaki soke kamata chuma unatole. Uko unajichangamusha wewe peke unajitenda ni kifukutu yenye haiko. Haitoke mukicho. My God is good. Swache wa Nigeria bidi. Kanisa nyo utaona nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho ni nyimbo za Tanzania, za wa Kenya, wala za wa Kinoa. Kanisa ina reverasio, kanisa ina konsepsio. Muko narudiria tu manyimbo za watu. Mina shangara tabu imbwa wenye unapita mbele. Nazarina nzembo ya moko, nzembo ya kuemba ya moko na moko. Kisha sana fika pala naanza. Je dois partir dans cette contrée lointaine où j'ignore encore. Et là où il y a la paix sans peine, et non pas avec ses corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec nos anges oradors. Et ses nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle. Kisha, ça on a gagné comme mutu. On a sema, aka, kana jazwa, kyo kana imite, aka kana pitisha tu wakati kirite yenderei. Kone mba nini? Tunajua versio originale yayo. Tunajua mwarikonsevwari na kaimba mustidio na sede zigatoka. Wana tazubaza nani? Hivu uko siri sawa na shima mbele ya batu na imba hili. Batu wanengia kiro. Eh? Sika usikia ta haya. Hivu ya tareo dimashi tenu ulimba nyimbo za batu. Eglize za bongo. Njoma eglize za royenge. Za gifugutu. Eglize za kuimite.
banafika kama univa kuimitia tena bapagani. Apre kuimitia maagiliza zingine zambadi, na manyimbo zabu, na biote, na adorasi. Banafika kama univa kuimitia na bapagani juu ya egise ya kuimitia. Wanakutana watu huko muna nyonga mukanisa. Basi. Mwegrize paliko watu wana nyonga hako unasema uyu. Alipashe nda kwa we rasoni. Lakini ukimsogelea atakuonesha kiko na nyonga juri ya Yesu. Na kitu. Na kitu wate ni kitisa matisa kitisa. Kitisa matisa kitisa. Hey. Agosh. Agosh. Kitisa. Oh, secoué, redderiere, secoué. Anabi kutiria muono de Jésus. Kitu konona seba e, ona uji. Kona secoué. Batingiza. Makanisa za bongo. Oh, cheza. Kama rena kutuma cheza kisi unapenda. Ruka. Bukanisa wa bongo. Au bima kanisa bia bongo. Asa, mukristo wa mwuko na akidi. Ayone zenda musekue. Ayone zenda kwa pastere mwenye narombaka mwenye kwa masikini. Ayone zenda kwa pastere mwenye tukananaka. Kwa siru napataka neno kwedi. Ayone zenda ukanisa nye ina robine, ina parisera, ina toalete. Na bengine abana ta kanisa, ta angare ya iku, wanaombea inji. Eske, bila ibeo peka mikoneshe sinye. Chunga mwezi wakende na enea. Wakati mvuri da kuina piga senkeri di mate. Mvuri na kupiga mchana, mvuri na piga saa yote. Tutaita baraka. Chunga. Kazi ya Mungu. Kama ni ya Mungu, inaendeleaga. Kazi ya Mungu, kama ni ya bongo, mtu alijifanyisha. Inafikaga nevo, inaisha. Mungu tusaidie. Mungu tusamee. Hatutaongeza tena. Seminere yetu paka mwezi wa kenda. Acha tudekuraje ba pasteri ba bongo. Mungu nisaidie tuwapatie dekurajema. Chevro ya muroho. Tawapiga sana. Tutawaelewesha sana. Na mwezo wa kenda, naamini kama kanisa za mingi zitavunjika mkubwa. Mungu kuneema yako. Juru population sipotee. Omwe bivunjike, waende sasa kwenye maneza pata mwangazi. Hatupendi bapasteri bagutukanana. Bagutomboka. Bagusema sema tu mabetize kwa radio. Hatupendi bapasteri wenye pasteri hana kwake. Hatupendi bapasteri barokateri. Na kwake ni lokateri na bibi na batoto. Na kwenye kanisa iko bali murazima. Eske ni misio yako Mungu? Mina kulizile kestio. Unijibi. Mie mina kupenda baba. Na mina kupenda sana. Na endelea kukupenda na moyo wangu wote. Saa 3:23. Shalom. Yesu.